unaenda shule, fanya kwa bidii. Usifanye mchezo. Yani nenda kwa bidii, fanya kwa bidii. Soma kwa bidii. Ekeza nguvu zako pale. Yani usifanye ujinga. Kwa watoto wa kike na usikuizi wana. Nyie ndio mnatakiwa muolewe, alafu wazazi wakupe, walete mahari. Wanaume walete mahari. Leo wazazi wako wanatoa pesa kama mahari, wewe unaenda kuingia kwenye mahusiano. Yani wewe unakuwa kama nenda shule soma. Ficha kitu chako. Kiwe kitu cha msomi. Na wakwaza, kiwe kitu cha msomi. Kikiwa cha msomi kinatunzwa kisomi. Kinaishi kisomi. Kinahitajika kisomi. Sasa umeenda kula ni kama wazazi wamekupeleka Sister Christmas. Haikuchakia tu namna hii, uko tayari. Uko tayari. Umesema nikupe. Umesema nikupe. Kila saa uko hivi. Wazazi hawapeleki mgawaji. Wazazi hawaandai mgawaji. Jitunze. Pesa ya wazazi wako itakutokea puani. Choma. Eka mahusiano pembeni. Eka ima kudanganya pembeni. Kakijana kanakuja kamejishindwa. Kenyewe kamejishindwa kabisa. Kanakuja kanapita na wewe. Mwalimu anakuja anakwambia usipokubali kunipatia hii hapa na kufelisha. Acha kufelisha kwa hicho kitu. Lakini huwezi kufeli life hapa duniani. Usikubali kujitenga kwenye kakitanda kafuti mbili ka hoteli, mguu mmoja dirisha hili, mguu mwingine tegendregu hili, ili tu upate makaratasi. Unataka kudanganya nani? Unataka kuonyesha nani wakati destiny yako imeharibika? Lazima ufike mahali wa umri wa ujana ni umri wa foundation, kwamba sasa na break foundation zote na build my foundation. Na jenga msingi wangu hapo, ambao huu msingi sitakuwa ombaomba, huu msingi sitakuwa hivi.